lakini kenye ningependa sana kuzungumza zaidi, mheshimiwa wetu Ruto. Kwa sasa siwezi kukuita Ruto tena, mimi nitakuita Zakayo. Wakati wako imefika, maisha yako imetuchokesha. Na kenye ningependa sana kusema, serikali yako inatumia force. Ni kitu aibu sana paka serikali yako inatumia force kwa wanawake. Muna by force paka mnaua wanawake, mnaua wasichana. Ungetumia nguvu zako kukuja kwa wanaume, ingekuwa ni sheria, kwa sababu wewe ni mwanaume. Watoto wakijaribu kutembea kwa sababu ya hali ya maisha yao, wewe ndio huyo unatumia nguvu paka unanyang'anya wengine uhai. Mheshimiwa Ruto, ningependa sana ungekuwa mtu mwenye ambaye unapenda nchi yako. Wakati ambao ulijitokelezea, ulikuja ukatudanganya, mimi nitajaribu kuwainua wenye wako chini, nitakuja kuwafungulia hii na hii. Hakuna kenye umetenda. Secondly, miaka zako mbili ndio hii, hata kwanza kibanda hujajenga lolote kwa nchi popote mahali huko, hata popote tauni yote hujafanya chochote. Juzi umekuja kutudanganya hapa kujenga jenga barabara kutengeleza, na haitaifiki milioni tano. Na hapo unakuja kudanganya nimetenga milioni 500 mahali fulani, unatenga na nini? Amerika unachukua pesa unakuja kudanganya wananchi. Bwana Ruto, kama ungependa kabisa siku ya kesho, kama wewe ni mwanaume, wewe pia tokelezea na serikali yako kuja, kama utasimama mbele ya vijana ndio useme nimeamua kufanya haya. Mimi ningependa tena zaidi kusema, mzee bwana Raila, wewe tumejaribu kutetea hata paka mtoto wangu anasema baba. Kwanza sasa juzi nilichapa mtoto kwa sababu ya kusema baba. Kama unaweza kurudi kwa mzee tena kwa Ruto, naye wakati huo ulikuwa unajifanya twende maandamano. Maandamano gani ulikuwa unataka sisi tufanye? Na sasa umerudi nyuma. Umerudi tena kwa mzee nini, kwa Zakayo. Unataka kufanya na Zakayo nini? Na unakuja kudanganya wewe mzee tena unapenda sana ushuru sana. Unapenda pesa. Kama umetumiwa tena pesa ndio unakuja. Kwa wakati huu hatuwezi kubembelezana na nyinyi. Hata kuna kenye utasaidia. Secondly, hata ujaribu kuja kwa Ruto, hakuna waenda chetu utakuja nayo upate. Hama utasimamisha vijana kutembea, hama utasimamisha vijana kusema jambo. Na wewe Ruto ujipange. Na hii this round tumejaribu, tumejua hakuna kenye utaweza kutuambia tena. Na secondly, hakuna kenye tutaweza kusikiliza tena, kwa sababu miaka mbili imebaki. This round uamue utoke ama uende. Ni hayo tu ni yangu. Thank you so much. Niongee kidogo.